Leo mambo vipi shikaje director T? Leo mix I hope mko poa, mko vizuri sana na nimewamiss kinoma noma, but naona watu wanatuma comment na nini bro, tunataka kuendelea kutufundisha nini. Ni sorry nilikuwa niko busy kidogo na kutengeneza baadhi, kuna film nilikuwa naifanya nitambua nitamthiria, na basi ikawa niko busy na shindwa kupata muda wa kuleta tutorial, but leo sina kitu kikubwa sana cha kuwaletea. Leo nimewaletea how to use a LUT preset. So why nimesema how to use a LUT preset? Unajua mara kwanza tunaanza kufundishana nilikuwa natumia sana nafundisha sana tutorial za rangi. Kuna watu wakawa wanapenda LUT, nikawaambia njooni kwenye comment hapa chini, wekeni niambieni mnachohitaji. Wengine wakasema tunaomba namba simu, tunataka hizo LUT. So nikaanzisha system ya mtu anahitaji rangi kuweza kuzipata, I mean LUT, mtu anahitaji LUT kuweza kuzipata. Tukawa tunauziana na nashukuru mkaendelea kunisupport. But leo finally sasa watu wamenunua LUT baadhi, sio wote, na kuna wengine hawajanunua. So ninachohitaji kwangu mimi leo kufundisha, nakuta mtu anampa LUT lakini analalamika rangi imekaa vibaya, unampa LUT anashindwa kuitumia vizuri kwa maana. So pengine kwenye zile LUT ambazo unazotoa kwenye package kuna LUT tofauti, kuna LUT zaidi ya 200, package ile ya LUT 100 plus na LUT zaidi ya 100, kuna LUT ya ile ya 50 plus na LUT zaidi ya 50. So kuzijua zote na jinsi ya kuzitumia mwingine anashindwa, kwa sababu kwenye LUT zile labda 50 kuna LUT nyingine za Sony. LUT za Sony ukiweka kwenye Canon haziwezi kuwa compatible. Sijui mnaelewa. That's why naambiaga washikaji njooni mnunue ile professional package. Professional package inaingiliana simu zote, kwenye clip ya Sony inaingia, kwenye clip ya Canon inaingia. So kwa nini ile LUT package ndogo haingii? Kwa sababu kuna inakuwa haiko compatible na kamera ambayo ina nani. Kwa nini? Sony ana color profile yake ya flat. Sijui ina color science yake tofauti. Canon pia ana color profile yake ya flat na ina color science tofauti. Kwa sababu Sony color profile yake inaitwa S-log. Na Canon color profile yake inaitwa C-log. Ukija kwenye Nikon ana N-log, ukija kwenye Blackmagic si anaita ndio Blackmagic Raw, B-Raw sijui kitu kama hicho. Ukija kwenye Panasonic ana V-log. So kuna color profile chungu zima, kila kamera ina color profile yake. Mpaka DJI siku hizi, juzi nilikuwa na DJI mpya kana profile yake inaitwa D-log. So hivyo hicho ni kitu ambacho mtakuwa mkifahamu. So tunapokuja sasa kwenye kufundishana, zile LUT zinakuwa ziko mahususi. Pia zinakuwa ziko mahususi, nikikupa zile LUT unabidi uangalie na usome instruction how to use a LUT. So mimi leo baada ya maneno mengi, baada ya comment nyingi, nikasema ndugu zangu siwezi kuacha hivi, lazima niwafundishe jinsi ya kutumia LUT. Kwa maana hata kesho umekuja kununua LUT kwangu, utajua jinsi gani ya kuzitumia. Sijui umeelewa? Yes. Kwa hiyo ninachohitaji wewe ujue jinsi ya kutumia LUT. Sijui umeelewa? So tusipoteze time, tuingie kwenye somo, nianze kukufundisha jinsi ya kutumia LUT. Jinsi ya kutumia hizi LUT umeshamaliza, hii ndo Adobe. Mimi nimefungua Adobe 2017. But wewe unaweza ukaamua ukafungua Adobe yako mwenyewe yote, hata 2020 zote zinakuwa ziko vizuri tu. So nakuja na mimi nimeamua tu create hii, lakini ukishafungua inawezekana tu. Ukishafungua nini sana? Ukishafungua Adobe unaenda tu, ila mimi for me binafsi nimeamua create tu, nimeandika labda hapa Moses Boss. Yes, Moses Boss. Piga okay. So ile funguka, yes, imefunguka. Nakuja hapa na input easy video. Hizi video ambazo nimezi import sio flat hivi. Ni video ambazo zimeshutiwa zikiwa zipo zina rangi kidogo. Kwa hapa kwenye hii jinsi ya kutumia LUT nitakuonyesha kutumia LUT video ikiwa na rangi na video isiyokuwa na rangi kabisa. Yes. So double click, unaona hii picha ilivyo. Jamani ni wao watu wa Simba walikuwa wanapiga bomu. So nitaikopi. Labda ushamaliza nini, ushaweka kala, ila mimi nakuonyesha for example. Taikopi, taichukua, nitaiweka. So mimi nimechukulia hapa kwa maana
isije na sauti. Sipendagi kuedit video ikiwa na sauti. Ila kama unataka kuchukua ikiwa na sauti yake, wewe uta kama utakuja hapo utasema utatoa hizo mic zangu utachukua video kama hii. Kama hivi. Na mimi nimeweka hoja ni anduo. Mimi nimeweka maki kwa sababu moja. Unakuta ukipiga video kama hivi hawako na Simba, wako labda na wazetu wajaji wengine wote. Nataka kuanzia kuchukua kipande hapa. Labda hichi cha nyuma hichi sikitaki. Kwa nitabonyeza hii alama ya maki hapa. Alafu nenda nataka kwa mwisho hapa. Hapa jamaa kafika. Unaona kufika hapa. Kaondoka, anza kutoa mic. Kwa hiyo mimi kwa staki anapoondoka nataka anaposhika mic kwa nitachukua mwisho hapa. So nikichukua hapa ina maana nimechukua bila sauti. Unaona hapa chini sauti hamna. Lakini nikisema nichukulie kuanzia hapa, nisio kuchukulia hapa, nichukue kuanzia hapa inakuja na sauti. Yes, so mimi hapa nataka bila sauti, that's why nikuja kuchukua hapa. Yes, so baada ya hapo naangalia hii picha yangu iko vipi. So nakuja naona ina noma, nakuja kwenye kala. Na kala moja kwa moja mimi silembi, nakuja naingiza lati. Ndio hizo lati zetu, naangalia sasa lati zako. Lati unakuja hapa kwenye, unakuja kwenye, nimeenda faster sana, uja nirudi nyuma. Yes, ya nifute na hii kitu. Nikishamaliza kuweka klipu hapa, nakuja kwenye kala. Nakuja kwenye kala, nagusa klipu yangu loiweka, nakuja hapa kwenye inputs, wanasema hapa kwenye basic color collection. Input lat, nabonyeza hapa kwenye hii, none, nakuja kwenye browser. Browser naangalia lati zangu nimeziweka hapa. Lati zangu mimi niziweka kwenye desktop. Yes, ni hizi hapa. Naangalia sasa, hapa ndo kitu muhimu sana. Naangalia hii video yako unataka kuweka rangi gani? Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna rangi nyingi. For mimi kwa rangi picha ambazo zina rangi, labda umeshoot na simu au umeshoot na kamera lakini hujaweka shoot flat, umeshoot ikiwa na rangi. Huu ndo muda mzuri wa hapa kunielewa. So kama video ina rangi kama hii ya kwangu unatumia, mimi natumia gezi hii namba moja na namba mbili. Ni moja kati ya rangi ambazo nazipenda sana. Kwa hiyo nimebonyeza namba moja na hiyo pia. Umeona? Baada ya kubonyeza namba moja nadhani umeona kilichotokea. So yes, unaona rangi imeingia. So kibonyeza undo, kibonyeza before and after, unaona kwa mbali rangi umeelewa? Yes. Hivi sasa uone mabadiliko makubwa. Ukiangalia hii video yako ina mwanga mwanga mwingi sana. So mimi ni kitu ambacho spendagi sana, video balance mwanga kisha input. Unaangalia ukiweka huko na kwaje? Huko na kwaje? So huko na kwa hapa, hapa unapunguza white, sasa kwa mpango. Hapa unapunguza exposure. Picha itakuwa ipoe iwe cinematic, maana kupoa kwa picha ndio cinematic wenyewe. Yes. Unashusha kidogo, logo, back kidogo. Yes, hapa nadhani picha imepoa vizuri sana. Nadhani unaona. So, ukirudi sasa mara kwanza na sasa hivi tuone inakuaje. Unaona? Mabadiliko hapa yametokea makubwa sana. Yes, yes. Makubwa sana, makubwa sana. Hata ukiangalia kwa hapa. Unaona? Yes, makubwa sana. So, tuende tukaimport lati nyingine, lati hii namba 2. Tuone mabadiliko yake. Add ni the same. Hii namba 2 mabadiliko inakuwa mdogo sana kwenye majani. Tuende namba 3. Maona hii, hii imetoa mabadiliko makubwa ambayo imeweka. Watu wanalalamikaga kwenye RAT kwa sababu zinakuwa haziendani na video zao. Lakini nadhani umeona hii inavyoendana na kila video. Hii ndio maana RAT inakuwa tofauti. Kuna RAT moja inaitwa Grade. Hii Grade hii ni nzuri sana, iangalie na vwe input. Yes, unaiona eh? Imekuza na nini na nini. Picha imekuwa iko ni tofauti na mara kwanza ukiangalia. Unaona eh? Mara kwanza tulikuwa tuko huku, ile rangi ya Simba kweli inaonekana ni Simba. Sijui umeona. Namuona Mwijaku hapa, namuona mimi ni Mwinyi Mkuu. Yes. Unakuja kuangalia tena hizi rangi zinapendaje na nini na nini. So
kwenye hii lati nikisema unaona hii laki inaitwa sini. Kwa mfano umeshuti kwenye rangi, hujashuti kwenye rangi. Kama hujashuti kwenye rangi, kuna kitu kimoja kinaitwa ili uweze kufanya, labda unataka umeshuti video yako iko flat. Umeshuti video yako hujashuti kwenye rangi. Sasa kama unataka video yako iwe flat, afu ndio unaweza kufanya rangi. Una hichi kitu kinaitwa Canon C-Log. Tujaribu kukiweka na kuacha. Sio umeelewa? Come on, eh? So baada ya kuweka Canon C-Log, kuna imetupa black. Hii ndio C-Log yenyewe original ya Canon inapokuwa, ila for me sijaipenda kwa jinsi ilivyotokea. Unajaribu kuangalia somewhere, unatafuta kitu kingine kabisa ili uweze kuendana nayo. Yes, kuna hii rat inaitwa Aspen Standard. Hii ni rangi moja ambayo nzuri sana, watu wapendi kuitumia, lakini mimi naitumia. Unaona jinsi inavyofanya picha inapokuwa. Yes, yani na jinsi tutataka kusema tu reset hizi rangi, unaona Aspen ilivyofanya, yani picha inakuwa hizi. Walikuwa wanapenda sana kutumia watu hawa kipindi fulani miaka 2010 mwaka 2020 21 watu walikuwa wanapenda sana kutumia hii rangi Aspen, sijui ni kwa nini, but ndio hivyo. Yes, so so unaona jinsi ilivyopendeza. Hii ni Aspen inapendeza, but kuna rati moja ambayo mimi naipenda sana ni hii hapa. But hii rati ni ile orange and teal. Kama ushasikia kuna rangi kama hii niliweka sasa hivi ni orange and teal, but ni Aspen, lakini hii ni ile orange and teal original. Kwa nini hii unaweza ukaiweka usielewe, lakini ndio original orange and teal. Unaona nivyo input, angalia nyuma background, angalia huko. Sijui umeelewa? Yes. Angalia huko anavyoonekana. Hata ukisema reset. Mbona? So eba tafuta white balance. Ukishapata white balance, angalia blue kwa sababu mnapendaga wish hizo kwenye blue. Bluish, angalia kwenye shirt. Sijui umeelewa? Yes. Haya, kama ukishaweka hapo, ukisema ukirudisha hivi, inakuwa hivyo. Unaweza kaamua kuifanya hivyo. Iwe mwenye maamuzi yako tu. Utapunguza shadow. Wajua lati bana, kinachoshindaga watu ni matumizi. Kila kitu kitumia vizuri kinakutangaza. Yes. Yes. Kila kitu kikitumia fresh kinakaa vizuri tu bila matatizo. Unaona kwa hiyo? Yeah, hii ni Aspen, but mtu mwingine akitumia hii Aspen hutaielewa. Utaiona ni mbaya kupita maelezo. Sijui umeelewa, lakini kwangu mimi nimeitumia hapo, unaona iko poa kabisa. Yes, unaona kabisa ilivyokaa hapo, imetulia kabisa. But hii lot ambayo ni package hii kubwa ina rangi nyingi sana, sio hiyo tu, kuna rangi nyingi sana. Kuna hii rangi inasema mawingu, hebu tu bonyeze inakuwa. Zipo nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Unaona hii iliandika mawingu kwa sababu kama unashuti kwenye sehemu nataka wingu lako lio la blue hivyo. Yes, nabadilisha shati nyekundu. Yes, inakuwa gani hapa. Bwana hizi kuna nini, kwa sababu hapa nimepiga manani nani kibao, but ukianza kubalance na vitu vingine, utaanza kuibalance itarudi na kaa poa kabisa. Yes, watu naitwa Jude. Okay, like 709 low. Zipo nyingi sana, ni kutokana kila rangi na kuweka comfortable na wewe mwenyewe unavyoweka. Lakini kwa nini unaona ile rangi ya mara ya kwanza hii ambayo inaitwa yes, ndio nikuelekeze hii. Unajua kwa nini hii rangi imekuwa imekolea sana kupita maelezo, au hii ya mara ya kwanza lokuwa nimeiweka hapa inaitwa mawingu? Kwa nini imekolea sana? Hizi zimekolea sana kwa sababu hizi rati ni zile rati ambazo ni kwa watu ambao wameshuti flat. Kama hii shati jekundu ukiona imekuwa mbaya, ukija hata ukisema uangalie huku kwenye corpse huku unaona iko very saturation kwenye hizi corpse huku. Unaelewa? So hicho inabidi pia ukiangalie sana. Na ni kwa sababu, na hii imekuwa hivi ni kwa sababu tu imeshutiwa na rangi. So
ukitaka uipende hii inabidi ulete video ambayo iko flat. So tuna video hapa chini ambazo ziko flat, ili tusihangaike inabidi tuchukue video moja ambayo iko flat na nyingine ambayo iko flat. Yes. Tuone tunapata vipi. Na chingine kwenye lat kinachokuaga kinamata sana ni kamera. Yani kwa maana unajua kuna lat za Canon, kuna lat za Nikon, kuna lat za Sony, kuna lat za Panasonic. Yes. Ngoja nijaribu kukopi hii rangi ambayo iko hapa very saturation. Nije niweke kwa huyu dada alafu uone maajabu ya dunia atakapokuwa. Unaona kwa huyu dada haijachukiza. Kwa nini? Hii picha ilikuwa ni flat. Sasa kinachotokea hapa, tunataka hii rangi, unachokifanya hivyo unaanza kubalance tu. Unabalance paka rangi inaanza kujitokeza. Unabalance paka rangi yenyewe inaanza kuja. Yeah. Yes. So, nadhani sijui hapo unakuwa umenipata kwamba kwa huyu haijaribu tofauti na kwa huko unapoona. Why? Kwa nini imetokea hivi? Kwa sababu hii rangi, hii video ina rangi, lakini kwa video ambayo sio na rangi hii inakaa vizuri, na unapozidi kuichezea, unapozidi kuiadjust, inazidi kubadilika. Yeah. So tunaendelea kwa hii video sio na rangi. Rangi moja inaitwa kuna hii M nini? Tutumie Lake 709 kwa nini sana. Yes, ina protect to flani. Man, hii rangi mimi naipenda kupita maelezo. Yaani naipenda kishenzi. Kishenzi sana. Yes. Nadhani unaona kuna music video hapa nimeifanya. Yes, wewe nikuonyesha. Hii music video nimeifanya, bado sijaiweka YouTube. Nimetumia hii rangi nilokuambia naipenda sana. Hii hapa. Where is my music video? Which folder? Yes, zero link timing. Yes. Music video, yeah, music video, yes. Hii hapa ya jama. Nimetumia hiyo lati. Unayona? Hii ni usiku. Mr. Magix, TMK. Na wakilisha Da City. Before the sun, he beat in our rap at before your ram. When you nakata kata kaza kijiji mpaka tarafa na mtipata pata TMK the finest. Hola! It's like for nine mara mimi yan. Noji kusu king, he clown, how yon yan. Rapa kama wewe tatu mia tatu njane dunia. Ida kama mimi niko peke dunia. Flow body he. Yes, nimetumia hiyo rat na ndio maana unaona kwenye nje hapa ilivyokuwa imetulia. Yes, hivyo, but lati zipo nyingi. Naomba tu Mr. Moses Boss, unapokuwa unafanya rangi zako, uwe makini kuangalia ni lati ipi unaitaka, ipi unaitumia. Yes, hivyo. Kwa hicho inakuwa ndo kitu cha msingi. Ndani kama unavyoona hapo, lati zipo nyingi sana. Yes, kuna hii tilomi nini si. Kwa ni wewe mwenyewe utakachoamua kukitafuta, utakamua ulichoamua kupata. Kwa hiyo make sure unakuwa unabadili mara kwa mara. Alright, we back again. I hope umejifunza na umeelewa vitu vizuri sana. So, umeelewa cha msingi, naomba usubscribe, naomba ushare kwa wenzako wanaopenda film. Naomba ukishamaliza kusubscribe, ukishashare na wenzako wanaopenda film, njoo kwenye comment niambie brother Tiromi nimeshare kwa watu wangapi, then mimi nitakuwa na zawadi yako kwa ajili yako. Tushare tuwe wengi tunajifunza film making. Najua kuna wengine wapo wengi wanahitaji kujifunza, lakini hawajui hii channel. So, share kwa watu, tuendelee kwanza kujifunza na tuendelee kwenda mbele. Pia naomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Alafu pia msisahau nina transition new package. Ukiacha transition, nina rati new package ambazo ni mpya kabisa, nimezidesign kwenye wiki hii. Unaweza ukatumia kwenye movie, unaweza ukatumia kwenye harusi, unaweza kutumia kwenye tangazo, unaweza ukatumia kwenye picha, ya unaweza kutumia kwenye sehemu yote, hata kwenye selfie yako unataka kujiselfie mwenyewe, unaweza ukatumia rati, whatever. Nimejaribu kuongeza ubunifu na nimetengeneza vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Alafu pia nina transition, kama nilivyokuambia, nina transition new package. Hizo transition new package yani ina vitu vingi sana. Hizo kila transition unaijua wewe duniani ipo moja.
Sijui umeelewa. So namba zangu za WhatsApp ziko hapo, ukiweza kunicheki kwenye Instagram kuko hapo. Naomba uje uangalie ni vitu gani vizuri ambavyo naweza kukuletea. So nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Tukutane next week. I love you guys.